Let me now invite you. Sijui kama DM atasema kidogo, but you can manage the program from there. Asanteni sana. Thank you so much. Comrade Power! Bado kidogo. Comrade Power! You are great people. Nyenye ni watu wa nguvu. Katibu atawasomea yale tumesema. But what I can say on my part very briefly. Hatujesema sisi tumekubali. Amen. Adani. Ah, tulia. Pili, tutapewa kura ya turufu, Veto Power, ambayo kalamu yetu itahitajika ndio isonge hatua moja wapi? Mbele. Yen sawa sawa? Yes. Na si mnanijua? Yes. Si mnaniamini? Yes. Kama ni mbaya sintawaambia? Yes. Na hata wakate mkono sita sign, si ndio? Yes. Asanteni, Mungu awabariki. Sasa tumemaliza mgomo, si ndio? Yes. Now program ya kurudi kazi, labda kuna wale wanahitajika kuwa kazi saa hizi, hamko kwa uniform, tunaomba KAA management. Lazima iwafacilitate kama ni wale wanataka kwenda nyumbani, uende uoge, ukuje kazi. Sina sawa sawa? Yes. Sababu tumekuwa hapa tangu juzi, sisi hata mimi sijaoga. Hiyo matayarisho ifanyike. Kama hii airport ingekuwa mzuri, tungekuwa na maji warm ya kuoga, tungekuwa na hoteli, mungepelekwa mkule, lakini aizuru, wanyonge sisi tutaishi hivyo. Namna hiyo, si ndio? Kwa hivyo, nobody should harass you. Mtu asikwambie kimbia kazi, sasa ninasema wazi. Yes. Mbele ya serikali. Yes. Muendesho pole pole, kama ni basi ya kuenda Kayole, uende, oga, mbia dereva nipatie 45 minutes, urudi wapi? Kazi. Yon sawa sawa? Yes. Watu wangu ya strong! Yes.